Ferrari World, Sheikh Zayed Grand Mosque. Tuangazie huko Mashariki ya Kati katika mtizamo wa vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Vita hivi vinaonekana kuwa vinaelezwa kuwa vimebadilisha kwa kiasi kikubwa uhusiano ndani ya Baraza la Ushirikiano wa Nchi za Kiarabu za Ghuba ya Uajemi GCC. Mambo vipi mtazamaji wa Elimika Plus? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimeelezwa kuwa vimebadilisha kwa kiasi kikubwa uhusiano ndani ya Baraza la Ushirikiano wa Nchi za Kiarabu za Ghuba ya Uajemi GCC, kiasi kwamba nchi hizo za eneo hilo zimegawanyika katika mitazamo tofauti kuhusu vita hivyo dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa Mohamed El Masri wa Doha Institute for Graduate Studies, hali hiyo imeleta mabadiliko ya msingi katika mahusiano ya nchi za Ghuba. Katika United Arab Emirates, Imarati inaonekana kuunga mkono vita au kuwa karibu zaidi na msimamo wa kijeshi wa Marekani na Israel kutokana na maslahi ya kiusalama na hofu ya tishio kutoka kwa Iran. Katika nchi ya Qatar na Oman zinapinga vita hivyo na zinaendelea kusisitiza suluhisho la kidiplomasia pamoja na mazungumzo ili kupunguza mvutano katika eneo hilo. Saudi Arabia nayo inaelezwa kuchukua msimamo wa kati, ikielekea zaidi kwenye diplomasia ili kuepuka vita vya moja kwa moja na Iran, huku ikilinda maslahi yake ya kiuchumi na mpango wake wa maendeleo Vision 2013, yani mwaka 2030. Kwa ujumla, wachambuzi wanasema kwamba vita hivyo vimegawanya msimamo wa nchi hizo za GCC, ambapo hakuna msimamo mmoja wa pamoja, bali kila nchi inafuata maslahi yake ya kiusalama, kisiasa na kiuchumi kulingana na mazingira sasa ya Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa Elimika Plus, ni habari na uchambuzi kwa ufupi, ambapo wachambuzi wengi wamesema hivyo kutokana na vita vile ambavyo vinaendelea katika Mashariki ya Kati. Iran akiendelea kuwa mbabe wa Mashariki ya Kati haipingwi, ni kwa sababu ya matokeo ya vita kati ya Marekani, Israel pamoja na nchi zote za Arab zilikuwa zinamuunga mkono Marekani na Israel, lakini Iran ilikuwa ni yeye peke yake. Urusi kidogo na China ziweza kushambulia pale. Nchi tatu kwa nchi takriban 10 na kadhaa na kuendelea huko zilishindwa kumng'oa madarakani, kuondoa utawala wa kidini, kuondoa urutubishaji wa uranium, kuondoa utengenezaji wa silaha za masafa marefu. Hadi kufikia sasa Iran bado inaendelea na projekti zote, na inasemekana kwamba mwishoni mwa vita hivi basi Iran itaweza kuboreka ama kupata faida kubwa kutokana na kuendelea kumiliki mfereji wa Hormuz, ambao ni mfereji mkubwa zaidi wa kupitisha mali ghafi, mali pamoja na mafuta. Nini maoni yako? Usahau kusubscribe. Hii ni Elimika Plus, tafadhali subscribe. Hapa tunakuletea habari za moja kwa moja kutoka vyanzo vya kuaminika kutoka Iran, na habari hii ni moja kwa moja kutoka vyanzo vya kuaminika nchini humo Iran, ambapo imetafsiriwa kwa Kiswahili na wachambuzi kadhaa wa masuala haya ya kisiasa. Hii ni Elimika Plus.